We want free and fair elections. Chebukati must be funded well by the state. Kuhakikisha kwamba uchaguzi umefanywa vizuri. Nimeanza kuona ati kuna candidates, presidential candidates. Wewe unatafuta urais na wewe ni project ya serikali. Kama wewe ni project ya serikali, ati hata mawaziri, ati waziri Matiang'i ana support mtu fulani. Sisi tunataka kusema kwamba hatuwezi ruhusu mambo kama hiyo, si ndio? Tunasema we don't want projects. Kama wewe ni waziri na wewe ndio unaenda kusimamia maaskari kwenda kuchunga kura yetu, hawezi kuwa umetangaza sasa hivi bwana Matiang'i ati wewe una support chama cha ODM. Sisi tunataka usawa, tunataka tuwe na kura ya usawa. Cabinet secretaries wasiingilie mambo ya siasa.